Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu nyote wasikilizaji na watazamaji pale kanisani, nyumbani mwa Bwana, Shibale PAG. Huyu ni Reverend Jackson Majimbo Shitobolo. Kristo ni Mwokozi na Kristo ni mwema kwa maisha yangu. Nina ujumbe asubuhi ya leo kwa ajili ya watu wa Mungu, watu ambayo wamepakwa mafuta, watu ambayo wameamua ya kwamba tunataka tumtumikie Bwana. Mungu wa mbinguni ana ujumbe juu yetu asubuhi ya leo. Naomba tusikilize kwa makini, tumuelewe Mungu ana nini katika maisha yetu. Somo letu asubuhi ya leo ambalo nimelipa kichwa ya kwamba usiende kinyume na matarajio ya Mungu. Usiende kinyume na mipango ya Mungu. Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yetu kama wanadamu. Jinsi tunavyoelewa na maandiko haya yako wazi katika kitabu cha Yeremia 29:11 ya kwamba Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. Tukishaelewa ya kwamba Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yetu, basi ni nini ambacho tutafanya ili kuhakikisha ya kwamba mipango ya Mungu iliyoko mizuri juu ya maisha yetu inatimia? Ni lazima tujitunze na kujiweka katika hali ambayo Bwana anaweza kupata nafasi ya kutimiza mipango yake juu ya maisha yetu. Mungu anakosa kutimiza mipango yake juu ya maisha yetu ni kwa sababu sisi kama Wakristo, sisi ambayo tunamwabudu Mungu, sisi ambayo tunamcha Mungu, tunatoka kwa malengo ya Mungu. Na tunapotoka kwa malengo ya Mungu, automatic Mungu anatoka kwa malengo na kwa makusudi yake. Tunapotoka katika mipango ya Mungu, hiyo ni kawaida ya kwamba Mungu lazima atajitenga na maisha yetu na hatatimiza malengo yake juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tuko hapa asubuhi ya leo ni kwa sababu ya kuelewa makusudi ya Mungu katikati ya maisha yetu. Nataka mnielewe vizuri na tuelewane kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nataka nisome maandiko katika kitabu kitakatifu, Mwanzo chapter number 3 verse number 22 and 23. Biblia inasema ya kwamba kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sharti asiruhusiwe kunyosha mkono wake na kuchuma pia kutoka mti wa uzima, akala naye akaishi milele. Vivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni, akalime ardhi ambayo alitolewa. Baada ya kumfukuzia mbali Adamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani la Edeni pamoja na upande wa kushoto, akimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Huyo ni Mungu mwenyewe anapozungumza mambo haya akiwa na Adamu hapa kwa hapa. Mungu alimweka Adamu katika bustani ya Edeni ili akaweze kuitunza bustani ya Edeni, na akampa mamlaka ya kwamba wewe mwanadamu, wewe Adamu, utailinda bustani hii na utakula matunda yote, lakini tunda la mti wa katikati usiweze kula, katika jina la Yesu, maana ukila utakufa. Hiyo ndiyo ilikuwa oda kutoka kwa Mungu.
Hiyo ndiyo ilikuwa malengo na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So Adamu anapofika mahali kupitia mke wake wanapumbazika na wanashawishiwa na shetani, then wanakula tunda la mti wa katikati. Biblia inasema ya kwamba walijikuta wakiwa uchi. Walipojikuta wakiwa uchi, walijikuta wakiwa uchi, lakini mwanzoni watu hawa walikuwa uchi, lakini hawakuelewa kama wako uchi. Lakini baada ya kulikula tunda wakajikuta wakiwa uchi, macho yakafumbuka, wakaona wako uchi. Jina la Yesu linuliwe. Wakati Mungu anakuja kutafuta, anawauliza uko wapi? Adamu anasema tumejificha, maana tuliogopa. Kwa nini? Tuko uchi. Jina la Yesu linuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu akaanza na mazungumzo nao. Baadaye ukiendelea utapata kwamba Mungu akamwekea laana mwanadamu. Mungu akatamka laana juu ya mwanadamu. Kama ni mwanamke akamwambia utazaa kwa uchungu, na kama ni mwanaume alisema kwamba utailima, utaikula, utatoka jasho, kwa jasho lako utakula hata utakaporudia ardhi hii ambayo ulitoka ndani. Utakula jasho la uso wako. Mwanzoni hakukuwa anakula jasho la uso. Mwanzoni kulikuwa na matunda, mwanzoni kulikuwa na vitu vizuri ambavyo alivipata kwa urahisi. Ni kwa sababu alikuwa kwa malengo ya Mungu. Wakati alitoka kwa malengo ya Mungu, automatic hali inamubadilikia. Nimekuambia kwamba tunataka kujifunza kuhusu kutotoka kwa makusudi ya Mungu. Jina la Yesu linuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alitoka kwa makusudi ya Mungu, laana inaachiliwa. Laana inapoachiliwa, anatoka katika hali ya kukula kwa usofti, anaingia katika hardness ya maisha. Ni kwa sababu hakutimiza lengo la Mungu, hakulinda malengo ya Mungu. Mungu ameachilia laana. Hapa Mungu ana mazungumzo na yeye kwa upole. Biblia inasema ya kwamba kisha akasema, mtu huyu sasa, kwa sababu amefanana nasi, amekuwa kama mmoja wetu, amejua mema na mabaya. Jina la Yesu linuliwe. Amejua mema na mabaya. Sasa kwa sababu amejua mema na mabaya, the Bible say in the chapter number 22, kisha Bwana akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sharti asiruhusiwe tena kurudi kuuchuma tena mti wa katikati. Jina la Yesu linuliwe. Ili asiweze kurudi tena kuuchuma huo mti akaishi milele. Kumaanisha angelirudi kuuchuma, basi angelikuwa na nafasi ya kuishi milele. Lakini kwa sababu Mungu hakutaka aishi milele, ametoka kwa malengo ya Mungu. Sasa hapo Mungu akaweka kizuizi ya kwamba ili asirudi tena kuuchuma mti wa katikati, tunda la uzima, katika jina la Yesu, Mungu akaweka walinzi katika bustani la Edeni, akamfukusia mbali kutoka katika bustani, akamfukusia mbali kutoka katika shamba la Edeni. Alipomfukusia mbali, hakuliwacha shamba, maana alijua mtu huyu angelienda na afike mahali afikirie na pia arudi nyuma. Ili asiweze kurudi nyuma tena, kuliwekwa ulinzi. Makerubi waliwekwa kushoto na kulia, ili mtu yoyote asiwahi kurudi ndani. Malaika wa ulinzi waliwekwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Unapotoka katika makusudi ya Mungu, ulikuwa katika hali nzuri. Wakati unatoka katika makusudi ya Mungu, unaingia katika maisha ya kung'ang'ana, unaingia katika maisha ya kuhangaika, unaingia katika maisha ya vilio. Ni kwa sababu umetoka katika makusudi ya Bwana. Ungelibaki katika makusudi ya Mungu, wewe utaendelea kukaa katika hali nzuri. Watu wengi tunakaa katika hali ya kujiuliza maswali. Ni kwa nini Mungu
Mungu hajanipatia hiki? Ni kwa nini Mungu hajanifanyia hiki? Mpendwa, kuna sababu ambayo Mungu ameweka. Ni kwa nini hajakufanyia kile ambacho unakihitaji wewe kwa wakati unaotaka? Maana anajua ni kwa nini. Yeye mwenyewe ana sababu, yeye mwenyewe ana jawabu. Lakini sisi kama wanadamu tunataka kwenda mbele za Bwana, tunaenda kinyume na matarajio yake. Unapoenda kinyume, utafanya shortcut ili upate kile unakitaka, lakini umeenda kinyume na malengo ya Bwana. So badala ya wewe kuendelea kukaa katika hali nzuri, unaanza kuingia katika maisha ya laana, maisha ya shida, maisha ya kuhangaika. Unaruka huku na huku ya kwamba wameniroga. Hakuna aliyekuroga, ni wewe mwenyewe umejiroga. Ni kwa sababu ulitoka katika makusudi na malengo ya Mungu. Jina la Yesu liinuliwe. Adamu anazuiliwa kuingia mahali ambapo alitengenezewa, mahali ambapo aliwekwa, mahali ambapo aliishi vizuri. Sasa imefika wakati anaondolewa kiaibu. Ni kwa sababu amevunja agano la Mungu. Mpendwa, usitolewe mahali ulipo kwa aibu. Ni kwa sababu ya kuvunja malengo ya Mungu, kwa kuvunja uhusiano wako na Mungu. Ni kwa sababu tu ya kutotii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Elewa makusudi ya Mungu katika maisha yako. Elewa ni kwa nini Mungu amekuzuia. Ukweli ni kwamba unahitajika ubarikiwe, lakini ni kwa nini Mungu hajakubariki leo akabariki ule? Ana sababu ya kutosha ya kutokupatia. Anajua ni kwa nini hajakupea kile ambacho unakitaka. Anajua ni kwa nini hajakupeleka penye unataka. Ni sawa, unataka uishi vizuri, unataka ukae vizuri, yote ni sawa machoni pa Bwana, lakini ni kwa nini Mungu amezuia wewe usipate leo? Ana sababu ya kutosha. Mpe nafasi atimize malengo yake. Wewe baki kwa lengo la Mungu. Subiri malengo ya Mungu, subiri matarajio ya Mungu, subiri vile amekuahidi. Amesema ya kwamba nina mipango mizuri juu yako, nimekuweka katika bustani, utakula matunda yote, lakini mti huu mmoja peke yake usichume hata tunda lake, maana ukichuma utakufa. Adamu na Hawa hawakujua kukufa ni kumaanisha nini. Wakati wametolewa nje, ameambiwa sasa wewe utazaa kwa uchungu, na wewe utaikula jasho. Kwa jasho lako utakula, kwa jasho lako utakula. Mpendwa, katika jina la Yesu, ulikuwa unapata kwa urahisi, lakini leo hii lazima utang'ang'ana ili uweze kupata. Ni kwa sababu ulitoka kwa malengo. Wewe ulimharakisha Mungu, wewe uliharakisha vitu, wewe ulienda kinyume. Leo hii utalia, leo hii utajuta. Ni kwa sababu uliharakisha. Ungelitulia, vitu vingeenda sawa, vitu vingeenda sawa sawa, vitu vingeenda kwa utaratibu. Naomba Mungu akupe neema ili uweze kujielewa, ili uweze kujua malengo ya Mungu kwa maisha yako. Usiwe mtu wa kuharakisha vitu, usiwe mtu wa kuharakisha. Mungu alimweka Adamu katika bustani. Mungu alimjua Adamu na akataka Adamu akae katika maisha mazuri. Alimuumba kwa mfano wake, akajua mtu huyu atamsikiliza, lakini amemgeuka. Biblia inasema vizuri pale katika mstari mdogo wa 23 na 24, baada ya kumfukuzia mbali Adamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani na Edeni, pamoja na upande wa kushoto, akimulika huku na huko kulinda njia ya kuiendea mti wa uzima. Kuilinda njia ya kuiendea mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kuiendea mti wa uzima ikalindwa, njia ya kurudi ikalindwa, njia ya kuenda kwa baraka zako mama italindwa. Wakati wewe umetoka kwa lengo, wakati wewe umetoka kwa njia, wakati wewe umetoka kwa mstari, wakati wewe umetoka kwa makusudi ya Mungu, njia uliokuwa ukiipitia, Biblia inasema kukawekwa ulinzi wa kuiendea njia ya uzima. Njia ya kuiendea baraka yako mama itawekwa ulinzi. Hautaweza kuipita njia
hiyo tena. Njia uliokuwa ukipita ukifanikiwa, mama, hutaipitia tena. Njia uliokuwa unapita ukiona ya kwamba maisha yako yako sawa, mama, hutaipita tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umetoka kwa malengo ya Mungu. Ni kwa sababu umevunja agano la Mungu. Ni kwa sababu umetoka katika makusudi ya Bwana. Sasa hakuna chochote utafanya kiweze kufanikiwa, ni kwa sababu ulitoka kwa malengo. Njia ya baraka zako imezuiliwa, njia ya baraka zako imefungwa, njia ya amani yako imefungwa, njia ya upendo wako imefungwa, njia ya mahusiano yako imefungwa. Hakuna chochote kizuri utakachokiendea tena. Hiyo njia ya kuendea mti wa uzima sasa imewekwa walinzi, wanamulika huku na huku. Hakuna popote utapenya, hakuna shortcut ya kupita ili ukaweze kufika kwa baraka. Hata kama utaenda kwa wachawi, hakuna shortcut mama. Hata kama utafanya nini, hakuna shortcut baba. Wewe utabaki ukihangaika. Ni kwa sababu tu ulitoka kwa malengo na makusudi ya Mungu. Baki kwa malengo na makusudi ya Bwana. Baki kwa malengo na makusudi ya Mungu katika jina la Yesu. Nataka niongee na mtu asubuhi ya leo. Nataka niongee na mtu masaa haya ambaye ndani mwa moyo wake anahisi kubaki kwa malengo ya Mungu, ili njia yake ya baraka isizuiliwe, ili njia yake ya kuinuliwa isizuiliwe, ili njia yake ya kwenda viwango isizuiliwe. Ukitoka kwa makusudi ya Bwana, njia yako itazuiliwa. Hata kama wewe ni nani, njia yako itazuiliwa. Hata kama wewe ni nani, njia yako itazuiliwa katika jina la Yesu. Haijalishi uhusiano wako na Mungu ulikuwa namna gani, haijalishi ulikuwa unapata vitu namna gani, so long as utatoka kwa mahusiano wako na Mungu, so long as utavunja sheria na maagano ya Mungu, njia yako itafungwa. Baada ya wewe kutupwa nje kutoka kwa baraka zako, baada ya wewe kutupwa nje kutoka kwa baraka za maisha yako, kutoka kwa baraka za jamii yako, kutoka kwa baraka za watoto wako, kutoka kwa baraka za watu wako, unapotupwa nje hakuna kurudi tena, maana kule unakotoka kumewekwa ulinzi. Listen and listen very carefully. In the mighty name of Jesus. God is wonderful. Mungu akikusudia kukubariki atakubariki. Mungu akikusudia kukuinua atakuinua. Mungu akikusudia kukulinda atakulinda. Mungu akikuahidi ya kwamba ngoja nitakupa atakupatia. Usiharakishe Mungu. Amen. Usimharakishe Mungu. Usiende vile akili yako inakuambia. Usiende vile mawazo yako inakuambia. Enda kulingana na mawazo ya Mungu. Enda kulingana na mipango ya Mungu. Enda kulingana na malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alitoka kwa malengo. Anaahidiwa kulima ardhi. Anaahidiwa kukula kwa jasho. Anaahidiwa kutoka kwa jasho ndiye akule mpaka atakapoirudia ardhi. Maana angelirudia kuikula mti wa uzima, basi angeliishi milele. Kuzuiliwa ilikuwa imewekwa tayari mauti. Jina la Yesu liinuliwe. Mauti ikawa tayari imetangazwa. Kuna wakati utaishi na kuna wakati utakufa. Lakini ungeendelea kutulia, mama yangu, wa vitu vyako havingekuwa na mwisho. Vitu vyako vingeendelea kutaramuka. Vitu vyako vingeendelea kukuweko. Baraka zako zimefika wakati zimezuiliwa. Baraka zako zimefika wakati zimetoweka. Ni kwa sababu umetoka kwa malengo. Ulipopata pesa, uliona sasa ni wewe tu. Ulipopata mali, uliona sasa ni wewe tu. Hakuna mtu mwingine utamusikiliza. Hakuna mtu mwingine utamuona. Wakati ulikuwa unatafuta, ulinyenyekea ukarudi chini. Lakini leo hii wakati ulipata, kiburi kikakuingia. Mama yangu, nataka nikwambie, the time is coming. Kila ambacho ulicho nacho kinaenda kumalizika, kinaenda kutoweka. Hautakuwa nacho tena. Mungu alikupatia na tena ana uwezo wa kutoa. Mungu aliyekupatia ana uwezo wa kuichukua. Mungu aliyemweka kwa bustani la Edeni, mtu huyo aliitwa Adam, ndio Mungu alikuja kumtoa, ndio Mungu alikuja kumfukuza, ndio Mungu alikuja kumuondoa. Yeye aliyekuweka kwa baraka, tena na yeye atakuondoa. Yeye aliyekuinua, yeye atakusukisha.
yeye aliyekubariki, yeye atakutoa in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyekuinua, yeye aliyekupandisha, yeye aliyekupa cheo, ndio yeye tu tena atakuja kukurudisha chini. Wacha kujiona kana kwamba sasa wewe ndio uko sawa. Wacha kujiona ya kwamba wewe ndio umefika. Wacha kujiona ya kwamba wewe ndio maridadi. Wacha kujiona ya kwamba sasa wewe ndio kila kitu. Ukiangalia watu unaona kana kwamba wafai. Ukiona watu unaona kana kwamba wastahili. Mama yangu, ndugu yangu, baba yangu, ninakuhakikishia today, yeye aliyekuweka kwa sehemu ulionayo, yeye pia ndiye atakuja kukuondoa. Yeye aliyemweka Adamu, ndio yeye alikuja kumuondoa. Katika bustani aliwekwa Adamu, akawekwa na akapewa kila kitu, na akapewa matunda ya kukula akiwa katika bustani. Huyo Mungu aliyemweka Adamu ndio Mungu alikuja baada ya Adamu kuasi. Ndio Mungu alikuja baada ya kiburi kuinuka. Ndio Mungu alikuja baada ya mambo kuinuka. Ndio Mungu alikuja na akamng'oa katika bustani na akamtupa nje, na akamtupa nje. Mama yangu, utatupwa kutoka kwa hizo baraka ambazo uko nazo, kutoka kwa hizo baraka ambazo umekalia, kutoka kwa hizo baraka ambazo unaziringia, kutoka kwa hiyo vitu ambavyo unaviringia, kutoka kwa hiyo mali ambayo unairingia, kutoka kwa hiyo vitu ambavyo uko navyo unaona ya kwamba ni wewe tu. Kuna Mungu aliyekuweka hapo, bado yuko huyo Mungu, atakuja kukuondoa. Is there? Atakuja kukuondoa. Let me tell you. Wacha kuringa kwa sababu umebarikiwa. Wacha kuringa kwa sababu umeinuliwa. Wacha kuwatukana wengine. Wacha kuwapitishia wengine kwenye shida. Wacha kuwanyanyasa wengine hata kwa sababu umeinuliwa. Yeye aliyekupatia atakutoa tena. Aliyekuingiza kwa bustani ndio tena atakuja kukuondoa. Upende usipende, yeye aliyekupatia nafasi atakutoa. Wewe ni MCA, ulipokuwa unang'ang'ana kutafuta, uliahidi watu nitafanya, uliambia watu nitafanya. Leo hii umepewa nafasi, sasa kiburi kimeinuka. Gari umeinua vioo, ukipigiwa simu ushiki, kutumiwa message ya ujibu. Sasa unaona kana kwamba wanakusumbua. Waliokuandika kazi wanakusumbua. Wewe Mungu aliyepitia ndani ya hao watu wakakuandika kazi, ndio Mungu atapitia ndani ya hii watu. They will fail you down. Watakuweka chini. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekupatia ana uwezo wa kukunyang'anya. Wewe endelea kulinda ushuhuda, endelea kubaki kwa makusudi ya Mungu. Mungu alipokupatia alijua una moyo wa kulinda wengine, ndio kwa sababu alikupatia. Alijua uko na moyo, ukiwa nacho yule hatalia, ndio kwa sababu akakupatia. Kiburi kimetoka wapi? Kiburi kimeingilia wapi? Wewe baki kwa msingi in the mighty name of Jesus. Baki kwa malengo ya Mungu, baki kwa matarajio ya Mungu, na ya Mungu atakubariki. Naomba kwa neema ya Mungu, nataka nikuombee wewe ambaye moyo wako umevunjika, umehisi ya kwamba kweli ulitoka kwa makusudi ya Mungu, umetoka kwa matarajio ya Mungu, umetoka kwa malengo ya Mungu, umetoka kwa mipango ya Mungu. Mungu akuone huruma leo, ukijua ya kwamba yeye aliyekupa hiyo nafasi bado anaweza kukuondoa ikiwa utaenda kinyume na makusudi na matarajio yake. Amen. Shalom. Shalom. Nataka niombe na wewe na Yesu atakuinua. Baba, katika jina la Yesu, tazama msikilizaji wangu, tazama mtazamaji wangu, na muweka mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, mupe neema na kibali. Asante kwa sababu ya ulinzi mkubwa ulioweka juu ya maisha yao. Licha kwamba wametoka kwa malengo na matarajio yako na makusudi, naomba Bwana wa majeshi wakawakumbushe wakarudi kwa malengo yako, na neema yako ikawatoshe, watembee kwa utakatifu, waelewe ya kwamba kila hatua wanayochukua, Mungu wewe umegharamika. In Jesus name I pray and believe. Amen. Shalom. Shalom.